Pekee kabisa namshukuru Mungu kupata nafasi ya kusimama mahali hapa asubuhi ya leo na kuweza kushirikishana maneno ya Mungu pamoja. Kwa dakika chache tulizonazo tuweze kushirikishana maneno ya Mungu ambayo atatusaidia katika maisha yetu. Andiko letu la asubuhi ya leo ni Wagalatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 17. Biblia inasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Katika andiko ambalo tumelisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 17, nimeyapa maneno haya kichwa cha ujumbe kinachosema chapa ya Yesu. Tunataka kuzungumzia chapa ya Yesu katika maisha ya Mkristo. Sasa tunapotafakari maneno haya, mwandishi anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Nataka tutafakari hili neno chapa. Kwa nini mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Paulo anawaandikia watu wa Galatia kwamba siwepo mtu wa kunitaabisha, maana moyoni mwangu na mwilini mwangu nimebeba chapa zake Yesu? Wakati ninatafakari maneno haya na katika kuchunguza namna ambavyo watu wametafakari na kuandika juu ya mstari huu, inaonyesha kwamba watu wengi waliotafiti wakagundua kwamba wakati Paulo anaandika maneno haya ambaye alipita katika kifungo kwa ajili ya Injili, anaandika maneno haya akiwa na picha fulani kichwani mwake, akiwa na picha fulani katika fahamu zake. Anatumia neno chapa. Neno chapa lilitumika kama uwekaji wa alama katika vitu mbalimbali, kuonyesha kwamba kitu hiki ni mali ya mtu fulani. Inawezekana na mifugo, mtu anaweka alama fulani kuonyesha kwamba mfugo huu ni mali ya mtu fulani. Lakini pia katika kipindi hicho watu walikuwa na watu waliokuwa wanawafanyia kazi kwenye mashamba yao, walikuwa wanaitwa watu ambao walikuwa wanatumikia bwana zao. Mtu anapokwenda kumnunua yule mtu ili amsaidie katika shughuli zake, kuonyesha kwamba hii ni mali yake, aliweka chapa fulani. Bwana tusaidie sana. Na sasa ndipo Paulo anatumia maneno haya, anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kwa nini Paulo anasema ninachukua chapa zake Yesu? Anataka kutambulisha yeye ni mali ya nani. Anataka kutambulisha yeye anamilikiwa na nani, kuonyesha kwamba ni kiapo chake na anapaswa kutunza kile kiapo. Lakini pia wale ambao walikuwa wanatumika katika kuihubiri Injili, wakati mwingine walipita katika vifungo kama ambavyo Paulo alipita katika vifungo, lakini ile minyororo viliacha alama katika miili yao. Mwandishi mmoja anasema wakati mwingine alama zile zilikuwa haziwezi kufutika. Kama mtu amefungwa minyororo, au amefungwa kwenye miguu, au amefungwa kwenye eneo fulani, kadri ambavyo anatumia muda mwingi kukaa na ile chuma kwenye mwili wake, lazima inaacha alama. Inawezekana angetumia namna fulani, angetumia mbinu fulani kuifuta, lakini kwa bahati mbaya ile alama haiwezi kufutika. Sasa Paulo anakuja anaandika habari hizi, anazungumzia juu ya yeye kuwa mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mtu ambaye anatumika chini ya Bwana wake, kuna namna ambavyo amepitia katika vifungo, kuna namna ambavyo amepitia katika mateso ya namna fulani ambayo yamesababisha alama fulani kwenye mwili wake, ambayo yamesababisha vitu fulani katika mwili wake. Anasema ninachojua alama nilizonazo ni kwa ajili ya kiapo mbele ya Bwana wangu Yesu Kristo. Kazi ya Injili wakati mwingine inagharimu maisha ya watu. Kazi ya Injili wakati mwingine inaacha majeraha katika mioyo ya watu. Unafanya huduma katika eneo ambalo kuna upinzani, unafanya huduma katika eneo ambalo kuna mvutano, yanaweza kuacha alama. Yanaweza kuacha alama katika moyo, lakini yanaweza kuacha alama katika mwili. Lakini anasema
asinitaabishe mtu, kwa sababu hizi ni chapa ya kwamba yuko ninayemtumikia. Ni kwa sababu lengo moja ni tu, injili ipate kuhubiriwa. Na sasa tunapokuja hapa katika kuyatafakari maandiko haya ambayo Paulo anaandika, nagundua kuna mambo matatu tunaweza kujifunza katika mstari huu. Kama Mkristo ambaye nimechagua kumwamini Yesu Kristo, alama gani inaashiria kwamba mimi ni Mkristo? Kuna chapa gani ambayo inaonyesha mimi ni Mkristo ambaye ninamtumikia Bwana wangu kwa uaminifu? Ni alama gani ambayo inaweza kuonekana kwamba ni kiapo changu? Sasa wakati ninasoma maneno haya nikajiuliza, mimi nina chapa gani kwamba mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo? Ni alama gani hiyo ulionayo katika maisha yako ambayo inaonyesha wewe ni wa Kristo? Katika Warumi ile sura ya 1 na mstari wa 1, kitabu cha Warumi, Paulo anasema katika Warumi ile sura ya 1 na mstari wa 1, Paulo mtumwa wa Yesu Kristo, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Lakini anapoanza anasema mimi ni Paulo mtumwa. Nataka nizungumzie tu pale kwenye neno lile mtumwa. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo ni watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamtumikia Bwana wetu Yesu Kristo, na kazi ya mtumwa ni kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana wake. Wakati mwingi watu wanapoingia katika huduma, wanaweza kuingia katika huduma lakini wakiwa na malengo yao binafsi, wakiwa na malengo ya kunufaika binafsi. Lakini Paulo anatambua kwamba mimi ni mtumwa, na mtumwa ni mtu ambaye anasikiliza maelekezo ya bosi wake. Ni mtu ambaye anasikiliza nini bwana wake anataka. Kila tunachokifanya katika huduma zetu sio kwa ajili yetu sisi, bali ni kwa ajili ya Bwana wetu. Inawezekana usijipatie utukufu, lakini kilicho cha muhimu, yule unayemtumikia apate faida. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 na mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Wanatusaidie sana. Kitu cha muhimu ambacho mwandishi anasema hapa kwamba sisi tulinunuliwa kwa thamani kubwa. Kuna gharama iliyotumika katika kutununua. Kuna gharama iliyotumika katika kutufanya tuwe vile tulivyo. Kuna gharama iliyotumika katika kufanya uwe pale ulipo. Na sasa hapa Biblia inasema kwamba tulinunuliwa. Sisi ni kama watumwa waliolipiwa gharama fulani. Tunalo jukumu la kufanya ili kuhakikisha tunayafanya mapenzi ya Mungu. Na moja ya jukumu tulilonalo ni kuhakikisha kwamba miili yetu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Njia pekee ya kuonyesha kwamba huyu mtu ni mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ile hali ya utakatifu katika maisha yake. Ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu ni kuonyesha juu ya thamani ulionayo kwenye maisha yako, kwa sababu umelipiwa gharama kubwa. Hakuna mtu anayechezea kitu cha gharama. Kama unajua namna gani umekigharamikia ulicho nacho, huwezi kukichezea. Lazima utakitunza kwa gharama zozote. Wokovu tulionao ni wa gharama. Uligharimu maisha ya mtu, na kwa hivyo tunapaswa kutunza kwa gharama zozote. Bwana tusaidie sana. Ewe kwamba tumetengwa kwa ajili ya Kristo. Ni watu waliotolewa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Na jukumu letu ni moja, kuhakikisha maisha yetu yanakuwa ni maisha ya utakatifu. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 15. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Paulo anaeleza juu ya hali ya vita vya kiroho, namna ambavyo sisi kama Wakristo ni askari katika ufalme wa Mungu. Tunapigana, tunapambana
Na kwa kawaida askari wanapokuwa vitani, wapo kwa ajili ya kupambana, wapo kwa ajili ya kupigana. Kiapo chao ni kimoja, kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Yupo mpambanaji mmoja ambaye alichagua kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Huyu ni Yesu Kristo. Na sasa anasema katika ule mstari kwamba bali kwa ajili yake aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Swala la kufufuka kwa Yesu Kristo ni kwa ajili yetu, kulipa gharama kwa ajili ya wengine. Askari anayekwenda vitani anafahamu wajibu alionao, kwamba wajibu alionao ni kutoa uhai kwa ajili ya taifa lake. Anatoa uhai kwa ajili ya wengine wapate manufaa. Sasa hapa Biblia inasema Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kusimama kama askari wanaotunza kiapo. Na kiapo chetu ni utakatifu. Mimi na wewe tunapaswa kuishi maisha matakatifu. Mtu wa Mungu, mimi nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, tuko vitani. Maisha ya kumwamini Yesu Kristo ni maisha ya vita. Ni maisha ya vita kwako binafsi, ni maisha ya vita kwa ajili ya huduma yako, ni maisha ya vita kwa kila unachokifanya. Sasa jukumu tulilo nalo sisi ni kutunza kile kiapo chetu cha uaminifu, tukitambua thamani yetu tulionayo, kwamba tumenunuliwa kwa gharama kubwa. Tunapaswa kutunza ile thamani, ile gharama ambayo ilitumika kwa ajili ya kukukomboa wewe. Katika waraka wa Timotheo sura ile ya 2 na ule mstari wa 3 anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. 3, ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia kuna mambo mengi umeyaona katika maisha yangu, kuna mambo mengi umeyaona katika huduma yangu, akitambua kwamba ni mtoto wake wa kiroho ambaye ameokoka mbele yake, ambaye amemsaidia katika kumjua Yesu Kristo. Sasa anamwandikia kama mwanae, kumpa maelekezo, kumpa ushauri, kwamba kuna watu wengi tumekuwa nao katika huduma, lakini kwangu kuna mambo umeyaona. Sasa namwambia utafute watu waaminifu kuwakabidhi kijiti, lakini kazo wangu uko kwenye mstari wa 3. Anasema ushiriki tabu kama pamoja nami, lakini anamwambia kitu cha muhimu, kama askari mwema. Hapo ndio mkazo wangu wa Yesu Kristo.